swali ya pili kwa nini tumechagua kufundisha hii kitabu ya tauhid ya usulu thalatha jawab kwa sababu sisi ni wanafunzi na mwanafunzi hafai kuwa na kibr na ni lazima mwanafunzi awe mpole na pia afuate njia ya kujifundisha elimu kama vile maulamaa walijifundisha elimu ili tuweze kufika mahali maulamaa walifika maulamaa wamepatiana nasiha ya kuwa ile kitabu ya kwanza mwanafunzi anafaa kuanza nayo ni tauhid na ile kitabu ya tauhid ya kwanza anafaa kuanza nayo ni usulu thalatha swali ya tatu usulu thalatha ni nini usulu thalatha kwa ufupi ni maswali ambayo mtu ataulizwa kwa kaburi ukiwekwa katika kaburi yako utaulizwa swali tatu Man rabbuk mola wako ni nani ma dinuk dini yako ni ipi wamannabiyuk na mtume wako ni nani swali ya nne kama faida gani ya sisi kujifundisha tauhid watu wengine wanasema nitapata nini nikisoma hii tauhid faida yake ni nini faida ya kusoma tauhid ni kuwa tukijifundisha tauhid alafu tukaifanyia kazi alafu tukafanya dacwa kwa watu kuhusu tauhid na tukakuwa na subra biidhnillah tutaweza kujibu maswali ya kaburi ambaye ni man rabuk waman nabiyuk wamadinuk na hii ni faida kubwa ya kujifundisha tauhid swali ya tano na ambaye ni ya mwisho kitabu gani utasoma au umepatiwa kitabu utafanya nini kabla uweke hii kitabu kwa maktaba soma mwanzo wa hii kitabu na mwisho wake kwanza hii kitabu ya tauhid tutaigawanya milango mitano ama chapta tano chapta ya kwanza ni masail arba chapter chapta ya pili ni masail tatu أم بعنى أين التوحيد؟ CHAPTER تاتو نى أهمى جزء من التوحيد CHAPTER أنّه نى أسولو ثلاثة أم بعنى مسألة كبيرة CHAPTER ثانو نى خاتمة يهِي كتابه والله أعلم